à être ainsi. Après la mêlée aussi, on mêlée. À tout, à couler. Sisi kama kaunti ya Uasin Gishu na Nandi tumechukua jukumu hii kuwakaribisha mashujaa wetu, kwa maana katika mila za Kiafrika mtu akienda na faulu anakaribishwa kwa shangwe ambayo inastahili. Hivyo basi siku ya leo tumekutana hapa katika uwanja wa ndege wa Eldoret International Airport ili kuweza kukaribisha hao washindi wetu. Mnakumbuka kwamba Chepchirchir ametuletea gold. Na hivyo basi hiyo ni sifa kubwa. Ilifanya wimbo wa taifa ya Kenya ipigwe katika dunia nzima, watu wakasikia. Nataka tu kuambia waziri wa michezo kwamba kama wa Kenya hatukufurahi hata kidogo kuona mashujaa wetu wakiingia Kenya usiku kama Nicodemus. Tulitarajia tuone wale ambao waliwaongoza wakija pamoja. Mbona nyinyi mnakuja mchana na hao wanakuja usiku? Na hali sifa ni ya wanariadha wetu. Ni ya Kenya nzima imeletwa. Alafu wale wanakuja unaona tu usiku security ya airport na ile shining ile jacket ambayo ina shine wakikaribisha hawa. Nataka kuambia hao viongozi wa michezo na waziri waende Uganda wafanye benchmarking jinsi mashujaa wanakaribishwa katika nchi zingine. Ukiona katika nchi ya Qatar viongozi wa serikali walikuja na kupiga picha na hawa katika airport. Uganda walikaribishwa kwa heshima kabisa. Lakini sisi kaunti yetu na Nandi imeweza kuchukua sehemu yao. Lakini tutaambia watu wa national government, you owe an apology to Kenya. You have set up a bad precedent that nobody else should ever do the same, of not welcoming their heroes. 4 gold medals, 4 silver medals, and 2 bronze medals are not a simple mean. We are number 1 in Africa, number 19 in the world. Naomba basi mwisho, Kipchoge Stadium ikamilike. Na tunataka kuambia serikali, wawe wanaajiri idara ya jeshi na polisi, wawe wakiajiri vijana ambao wanafanya riadha. Kwa maana backbone ya athletics ilikuwa jeshi na polisi, kwa maana inakuwa vigumu sana mtu kuweza kusponsor himself or herself to train in athletics. It's very expensive. And it was only the police that gave them an opportunity to work, to be psychologically set and be able to train hard. And we saw this problem coming in 2019 when Conseslus almost lost a gold medal in Doha. And that was a warning sign that we are going to lose in Tokyo. Unajua ukiona simba ikishika nyama na fisi na jaribu kunyang'anya yeye, hata kama simba itakula hiyo nyama, fisi anajua simba imechoka. So tunataka kusema kwamba for us to reclaim our glory in steeplechase and improve and continue with what we have, we want the government to continue investing in supporting the talents of the young people in athletics by giving them an opportunity to serve into our defense police force and Kenya Defense Force, not just for employment, but also to get a good place to train. And completing our stadium in Eldoret and other places will give us an opportunity to get a good place to train. You can guess, come the next Olympics, we may struggle harder in areas that we were always used to. Na nataka niambie Waziri Amina Mohamed, Rais wetu wa Jamhuri Uhuru Kenyatta, ata aone benchmarking ya Museveni mwenyewe bila amefanya. Au namna gani? Museveni mwenyewe ameweza alipata gold moja na silver kidogo, lakini ameweza ku receive a state function. Na sisi tuko na medali 14 na hata serikali haionekani. Hiyo ni aibu au sio aibu wananchi? Si ni aibu kubwa? Sasa lakini atumsive moyo kama athletes wetu. We are with you and we are supporting you and we want to make athletics one of the best in this part of the world. Na ni kweli
au walilakiwa na magari kubwa kubwa. Sisi ingawaje tulilakiwa na leso ya Maasai. That's our culture. Ni ya culture yetu. So we are happy with that. Tunashukuru Mungu kwa yale ambaye ametupatia. Na I think leaders, you are going to learn kupitia hiyo. So msijilaumu sana, muende chini muketi, muone mahali mlikozea na endelea kutusupport. Kabona Uasin Gishu wa Kedamana na naibu wa Kabona. We are so delighted to see you emerge victorious. And even for my brother, I saw wakati ulipiga form namna hii kwa hiyo nini kando roho ilishuka kidogo, lakini nikasema heri kuna mzee ametangulia kule mbele. Na usiwe na wasiwasi katika mbio za riadha ama in everything, there are times you spend time to get the trophy, but it's worth it. You pushed your brother to get the goal, and we consider you our hero. Very nice. Thank you. Okay. Yes.